Kwa majina naitwa Ngayane Nimilwa, ni daktari kutoka idara ya magonjwa ya ndani katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 28 mwezi wa 7 ni siku ya homa ya ini duniani, na sisi kama hospitali tunaungana na wenzetu wote duniani kuadhimisha siku hii kwa kutoa elimu kidogo juu ya ugonjwa huu hatari wa homa ya ini. Homa ya ini ni ugonjwa wa ini unasababishwa na virusi aina 5. Kuna virusi aina A, B, C, D na E, ambapo virusi aina A na E unavipata kutoka kwenye mtu anaweza kuvipata kwa kula au kunywa chakula au maji yenye maambukizi ambayo umepata kutokana na kinyesi na mtu ambaye ana maambukizi hayo. Lakini virusi aina B na C inaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja au mwingine kwa njia mbalimbali, hasa kugusana kwa vimiminika kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu asiye na maambukizi, kwa njia ya ngono zembe, kuchangia vitu vyenye ncha kali kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu asiye na maambukizi, lakini kutoka kwa mama mjamzito mwenye maambukizi kwenda kwa mwanae, lakini pia kwa njia mbalimbali za kuchangia vimiminika vya mwili ikiwemo kubusiana na vingine. Tofauti na njia hizo za virusi, homa ya ini tunaweza kuipata kwa njia nyingine. Mojawapo ni matumizi ya pombe kupita kiasi, lakini pia matumizi ya dawa za hospitali bila ushauri na bila kuandikiwa na daktari, lakini pia matumizi ya dawa za asili au mitishamba ambazo hazijathibitishwa wala kusajiliwa. Hii sasa matibabu ya homa ya ini. Mtu akishapata maambukizi ya homa ya ini, akagundulika na maambukizi ya homa ya ini, kama mgonjwa atagundulika haraka, hasa kwa homa ya ini aina C, anaweza kutibiwa na uwezekano wa kupona kabisa upo. Lakini kwa homa ya ini aina B, ikigundulika, maana yake kuna vigezo ambavyo mtu anaangaliwa kama na vigezo vya kuanzishwa matibabu, anaanzishwa matibabu na anakuwa anafuatiliwa kwa ukaribu ili kuzuia kuharibika kwa ini. Nini sasa madhara ya homa ya ini? Homa ya ini ndo chanzo kikuu cha kupata kansa ya ini, lakini pia ini kufeli, na homa ya ini ni ugonjwa ambao unaua taratibu, ni silent killer. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hatua za awali hauna dalili. Tunafanya nini sasa kuzuia homa ya ini? Kama nilivyosema hapo mwanzoni, njia mbalimbali za kupata maambukizi ndio hizo njia za kuzuia. Kwa hiyo tunahitaji kutumia maji safi na salama yaliyochemshwa au kutibiwa na dawa, lakini kula chakula ambacho kimeandaliwa katika mazingira safi na salama. Pamoja na hayo, kuwa waaminifu, kuwa na mwenza mmoja, lakini pia kuepuka kuchangia vitu vyenye ncha kali, na zaidi ya yote kupata chanjo, kupima na kupata chanjo. Na naomba nitumie siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya kuadhimisha homa ya ini duniani, kuweka msisitizo kwenye kupima na kupata chanjo, kwa sababu ndio njia pekee na njia rasmi inaweza kutukinga wote, mimi na wewe, kupata maambukizi ya homa ya ini. Huduma za vipimo, huduma za chanjo na huduma za matibabu zote zinapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na tunawakaribisha wananchi wote siku ya leo na siku zingine zote kufika katika hospitali yetu na kupata huduma hizo. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huduma bora kipaumbele chetu. Karibu tukuhudumie. Sisi ndio ndugu na rafiki namba 1 wa mgonjwa.